Kama mnavyojua, wizara yetu, Wizara ya Maji, Nishati na Madini. Hili jina lake tu kwa ufupi likishakutajwa, basi unajua umuhimu wake. Na katika wizara hii kuna taasisi tatu. Kuna mamlaka ya udhibiti na huduma ya maji nishati ZURA, kuna hii mamlaka ya maji ZAWA na Land Water, pamoja na shirika la umeme. Sasa ukiangalia wizara yetu moja kwa moja imehusu kuhudumia wananchi, lakini pia huduma zote za umuhimu ambazo wananchi wanazihitaji kwa kila siku, basi mimi nahesabu tunazo sisi. Na mfano wake kwenye wizara yetu, kama mnavyojua, masuala ya umeme wote wa nchi nzima, mambo ya umeme yako chini yetu, masuala ya maji yako chini yetu, masuala ya mafuta, petroli, diesel, mafuta taa, gesi, mafuta ya ndege yapo chini yetu, mchanga, kokoto, kifusi upo chini yetu sisi. Sasa ukiangalia mwananchi hana cha kufanya, kama wizara yetu itafanya vizuri, manake atapata neema kubwa, na kama wizara itakuwa inafanya vibaya, basi tunapata misukosuko. Katika uongozi wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Hassan Mwinyi, tokea ameingia madarakani kwa muda wa miaka 6, tunakwenda mwaka wa 6 na nusu, sasa kwenda wa 7, haijawahi kutokezea shortage ya mafuta nchini. Lakini hivi karibuni, wiki mbili zilizopita, mliona kidogo kwenye vituo vya mafuta kulianza foleni na watu wameanza kupanic, Wazanzibari wameanza kupanic, wafanyabiashara, wageni, kukawa kuna msongamano kwa muda wa masaa baina masaa 18 mpaka masaa 24 ilifika, vituo vikawa havina mafuta. Sababu iliyotokezea hiyo ni kwamba meli tulizokuwa tunaziagizia za mafuta iliharibika njiani. Sasa kisa cha kuchelewa ile meli mpaka tukafika muda kwamba kwenye vituo mafuta yaliisha, tuliagiza meli nyingine za ziada 3 za dharura, tukaagiza kutoka Mombasa, Kenya. Na ndio maana mkashuhudia ndani ya masaa 24 meli zikaingia zikashusha mafuta Mangapwani. Lakini sasa kama mnavyojua, magari Zanzibar ya mafuta hayako mengi na vituo vya mafuta viko vingi, tukaruhusu vikaenda kupakiwa pale Mangapwani. Lakini katika foleni ile kuna maeneo mengine yanaweza kuwa wanapata mwanzo, kuna maeneo mengine hawapati mwanzo. Tunachosema sisi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwamba mafuta yawepo, hata kama tutapandisha kidogo, basi mafuta yawepo na wananchi wasipate tabu. Bila mafuta hakuna movement itakayoweza kwenda mtu kazini, hatoenda mtu skuli, mgonjwa akiumwa hatotembea, maana atahitaji ambalesi. Lakini pia kuna majenereta ambayo ukizima umeme yanahitaji mafuta. Kwa upande wa swala hilo ni kuhakikisheni kwamba tunajipanga na tutahakikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hatutetereki na mafuta yatakuwepo. Hivyo niombe wananchi wa Zanzibar wafahamu mitihani iliyokuwepo, na wakati mwingine hata haya mafuta bei mnazosiona tunazoziweka, serikali na subsidize inapunguza wenyewe, kuwakata makali wananchi, kuwapunguzia fedha. Ukiangalia leo bei tunaochaji sisi mafuta hapa, mtu aende tu Dar es Salaam na mikoa mingine, kule mafuta hali kuliko Zanzibar. Hiyo na kuhakikishieni katika East Africa nzima hii Zanzibar mafuta ndo rahisi. Sasa tukuhakikishieni kwamba hata ikija kupanda, basi itasababisha kupanda sio kodi za serikali wala sio serikali, kitachopandisha kupata ni ile bei ya mafuta ambayo duniani imewekwa tunayoipatia sisi. Lakini tukienda kwenye idara sasa ya nishati, ya masuala ya kifusi, kokoto, mchanga, kipindi cha nyuma nilianza ziara mimi na Mheshimiwa Naibu Waziri na wizara kwa ujumla kukamata watu wanaofanya magendo, na watu walipanic sana, na ilifika wakati wenye magari wakaanza kupandisha bei kinyume na taratibu, kwa sababu ili mtu apandishe bei, serikali imepandisha bei au imeongeza kodi. Lakini nachotaka kukuhakikishieni, hakuna mtu hata mmoja alizidisha bei. Mimi ndio waziri wa wizara hiyo, bei haijapandishwa, bei iko pale pale. Watu walifanya tu mambo yao ya kutaka kukomoa wananchi, lakini pia kutaka kuikomoa serikali kufanya ushindani, kwa kuwa wanazuiliwa magendo, wanazuiliwa wizi wanaofanya, wakaona na wao sasa wa create problem, waweze wananchi kupanic kuona mchanga unapanda bei, matofali yanapanda bei. Lakini kwenye serikali hakuna bei iliyopandishwa, na kama kuna mtu yote nje atajitokeza
aseme bei imepandishwa, basi tutaruhusu hata vyombo vya habari mkachukue, aje na ushahidi kwamba tumepandisha bei hata shilingi 1000, hakuna iliyopandishwa. Sasa tuombe wanaofanya kazi wote wa magari ya mchanga, kokoto na kifusi wakawatumikia wananchi kwa bei zilizokuwa za kistaarabu, bei ndogo, kwa sababu wananchi wanawatumikia, uwezo wao wa Zanzibar ni mdogo. Hakuna mwananchi tajiri hapa, wananchi wote wengi asilimia yao ni maisha ya kawaida, maisha ya katikati, na matajiri sana hawako wengi. Sasa tusiende kutaka kuwakomoa wananchi wakati serikali haijapandisha bei na haina dhamira kupandisha bei kwa ajili ya kuumiza wananchi. Lakini twende kwenye upande wa mashimo. Zanzibar tuna kifusi cha kutosha. Tuna kifusi cha kutosha. Mashimo ya kifusi tunayo zaidi ya mashimo 8 Zanzibar. Mashimo ya kokoto, ambayo kokoto hiyo inatokana na hayo mashimo ya kifusi, kwa sababu kwenye mashimo ya kifusi linatoka jasi jepesi ambalo linafanywa kifusi, lakini linatoka jiwe zito ambalo ndio linafanywa kokoto, na kokoto zipo za kutosha Zanzibar, na nikuhakikisheni kwamba tutaenda miaka bila kupata tatizo lolote, tofauti na ninavyotekelezea kwenye mchanga. Sasa kwa upande wa mchanga tunashuhudia mara kwa mara kwamba tunapata matatizo ya kwamba mchanga tunafunga mashimo, na hata upande wa kifusi sio mazuri sana, lakini kwa sababu kifusi maeneo mengi ni maeneo ambayo ni marefu na ni maeneo ya ardhi ngumu, tofauti na kule karibu na bahari na kwenye mchanga. Lakini pia sehemu ya mchanga yenyewe ipo sehemu maalum, na sehemu za mchanga ni sehemu pia za kilimo. Hatuwezi sisi kwenda kudestroy sehemu za kilimo kila mahala tukachukulia na masuala mchanga. Itafika wakati Zanzibar tutakuja kufa njaa hapa. Lazima kwenye mipango yetu tuweke maeneo maalum ya kilimo, tuweke maeneo maalum ya mchanga. Sasa kwa upande wa mchanga kuna changamoto. Mchanga Zanzibar haupo wa kutosha, lakini serikali chini ya uongozi bora wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hivi karibuni tumeingia mkataba na kampuni kutoka Dar es Salaam ambayo wao tumewapa kazi ya kuingiza mchanga kutoka Dar es Salaam pamoja na kokoto nyeusi, kokoto maalum kwa ajili ya miradi mikubwa, waweze kutuletea mchanga kwa njia ya meli, lakini mchanga huu hawatauziwa watu wa hali ya chini. Mchanga huu utahusu wafanyabiashara wakubwa, utahusu miradi ya serikali na miradi mikubwa ambayo inofanyika kupitia ZIPA. Sasa serikali tumeamua kupitia Wizara ya Maji, Nishati na Madini kwamba mchanga kwa wananchi waliokuwa chini wote mchanga wao utakuwepo, na mashimo tutaendelea kufungua kwa ajili yao, lakini taratibu zitafuata. Sasa tunaomba sana itapokuja kuona kwamba mchanga unaanza kuingia, bei of course itakuwa kubwa, kwa sababu bei ya kutoa bara na kupakia na vibali itakuwa kubwa, lakini haitokuhusuni wananchi wa chini. Nitaomba watu wasije wakaja wakakoroga maneno wakaja kuanza kutia fitna kutaka kuchunganisha serikali na wananchi. Mchanga utaotoka Tanzania bara ni mchanga wa miradi mikubwa na sio wa wananchi wa chini. Nikienda kwenye field ya umeme, naendelea upande wa umeme. Kwa upande wa umeme nafikiri mmeshuhudia maeneo mengi sasa hivi umeme unakuwa unakatwa kwa muda mdogo, kwa muda mrefu na muda wa kati. Lazima tuwaambie wananchi ukweli. Kukatika kwa umeme Zanzibar na kuzidiwa kwa umeme Zanzibar haukusababishwa tu na miundombinu ambayo mingine imechoka. Umeme umekuwa umezidiwa kwa sababu ya maendeleo makubwa yaliyofanyika ndani ya muda mdogo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Nchi yetu hii, kila mtu anayekuja katika nchi hii alikuwa hajaja miaka mitatu anashangaa. Kilichosababisha sisi kuzidiwa ZECO ni miradi mikubwa ambayo imefanyika kwa muda mfupi, kwa haraka sana, na ishafunguliwa, na ndio maana umeme sasa umekuwa umezidiwa. Na umezidiwa vipi? Sisi tuna submarine cable kutoka Dar es Salaam Tanzania bara kwa ndugu zetu Tanzania bara ambao ndio umeme wetu unapotokea huko. Tuna megawati 100 ya waya wa underground wa baharini unatoka bara mpaka Zanzibar wa chini ya bahari. Tuna waya mwingine wa pili wa megawati 45 unatoka bara mpaka Unguja. Lakini kuna waya mwingine wa megawati 20 ambao unatoka Tanga mpaka Pemba wa chini ya bahari.
Huu ndio umeme ambao tulikuwa tunao Zanzibar. Sasa kutokana kwanza na miaka ambayo ilikuwa ishazidi, miaka ishakuwa mengi, waya huu msitegemee kwamba kila siku utakuwa na nguvu ile ile ya 100, ya 45 na 20. Hata sisi binadamu tunapozaliwa, tunapokuwa kijana tuna nguvu, kila tukienda tunakufa nguvu, mpaka tunakuwa wazee tunakufa nguvu, na mwisho tunakufa na ule waya pia unaenda kufa. Sasa ule waya unaotoa megawati 100 sasa hivi tunapata kwenye megawati 90, 92 au 88. Ule wa 45 tunapata kwenye 37, 38. Ule wa Pemba wa 20 tunapata kwenye megawati 17, 16 na nusu, 18. Ina depend na hali ilivyo ya masuala ya umeme. Sasa tukichukulia rafli umeme tuliokuwa tunao sasa hivi wa uhakika Zanzibar ni megawati 135. Sasa Zanzibar tumejikita kwenye umeme naweza kusema wa aina 4 mpaka sasa hivi. Tutaweka umeme wa sola ambao utakuwa umeme wetu wenyewe wa Zanzibar. Na hii tumeamua kwamba tuondoshe utegemezi. Zanzibar iwe na umeme wake mwenyewe chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa na umeme wa zaidi ya megawati 400 ambazo rais akimaliza muda wake 2030, rais mwingine yote atakayeingia anaweza kukaa miaka 30 bila kuhitaji umeme, kwa umeme ambao tutakaoacha Zanzibar. Na hiyo nakuhakikishieni, nikiwa mimi waziri na naibu waziri wangu na watendaji, basi nikuhakikishieni kwamba Zanzibar kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu 2030, na mtakuja kunikumbuka, atapoondoka rais huyu, watu wote mtakuja kulia, asilimia nyingi mtalia. Maana tunajuana sisi Zanzibar tuna unafiki. Tunasema sema, lakini kiongozi anapoondoka mnamkumbuka. Sasa na huyu katika kiongozi mmoja tutakumkumbuka maisha ni kiongozi huyu ambaye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa mambo ambayo atayatuachia Unguja. Sio kwenye swala la umeme, sio kwenye swala la maji, na sio kwenye swala jingine lolote. Sasa ni kuhakikishieni waandishi wa habari na Wazanzibari kwamba tumeingia kwenye umeme wa jua, tumeingia kwenye umeme wa upepo, tumeingia kwenye umeme wa taka, na tunaingia kwenye umeme wa gesi. Na yote hiyo tushajipanga, fedha tunazo, na tumeingia kwenye mifumo tofauti. Kuna maeneo tumeingia kwenye fedha zetu binafsi, kuna maeneo tumeingia kwenye ubia ambao tunakubaliana kwa makubaliano maalum. Na haya mambo dunia nzima ndiyo yapo, sio geni kwa Unguja. Sasa tunaomba wananchi watustahimilie, tunaenda kuikwamua tatizo la umeme, na inshallah watapata umeme mzuri, vitu vitakuwa haviharibiki, umeme utakuwa hauzimiki, na kama utazimika basi ni kwa sababu maalum za kubadilisha vitu, au kumetokeza sehemu shoti, au kumebadilishwa kitu ndio utakuwa unazima umeme. Naomba niende kwa upande wa maji. Upande wa maji Zanzibar tumefanya kazi kubwa. Hivi sasa hivi upande wa kaskazini tuna kampuni tumeipa ya Omani inaitwa NEC. Kaskazini karibu yote inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa 4 karibia yote, sisemi yote lakini nazungumza asilimia kubwa, zaidi ya asilimia 80 kwa upande wa kaskazini watakuwa na maji salama, safi na mazuri na yenye kiwango. Na visima vyake vyote tulivyovitengeneza kule vya maji vinatumia umeme wa sola, wa jua. Zamani na mna changamoto ambayo tunakutana nayo kwenye maji hapa Zanzibar sasa hivi mnayoiona. Visima vingi vina umeme wa kawaida. Umeme unapozimwa, ukiwasha zile mashine hazijiwashi. Mpaka watu wetu waende kwenye lile eneo waende wakawashe kwa mkono. Tuna system kidogo za kizamani hapo nyuma, lakini sasa hivi tumeweka system automatic na system ya umeme wa sola. Hata kama umeme utajizima, sola inaendeleza kupa watu maji. Sasa kwa upande wa maji tumejipanga, tutawapa kampuni zaidi ya 5 na ambazo nyingine zishaanza kazi. Kwa mfano Pemba, upande wa kaskazini, upande wa kusini Pemba, tumewapa kampuni upstairs, wamefanya kazi nzuri na washawatilia watu mifereji mpaka ndani ya nyumba. Mimi mwenyewe nimeenda nimekagua zaidi ya nyumba 4750 zimeungwa maji ndani ya nyumba.